Ndege kadhaa za haiba kubwa zilizoundwa nchini China zimefanyiwa majaribio wakati wa maadhimisho mwaka mpya wa jadi wa Wachina. Kampuni kadhaa za uhandisi zilitumia fursa ya hali nzuri ya hewa kufanya majaribio hayo. Taslifu kamili ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China. Wilayani Heila katika mkono jiendeshi wa Mongolia nchini China, ndege kubwa zaidi za kuzima moto na uokoaji AG-600M imepata fursa ya kufanya majaribio kuzima moto wakati wa likizo ya mwaka mpya wa Kichina, hatua muhimu katika kupata cheti cha kutoa huduma hiyo kwa vile jaribio hilo ni sehemu muhimu kabla ya ndege hiyo kupewa kibali cha kuhudumu. Timu ya majaribio ya ndege ilifika Heila mwishoni mwa Januari na kupanga ratiba ya kukamilisha jaribio la tatu la ndege hiyo. Jaribio hilo lilikuwa sehemu ya majaribio manne ambayo ndege hiyo inapaswa kufanya ndani ya siku 10. Kwa kuwa ratiba yetu ina shughuli mingi, tumegawanya majukumu. Kundi moja la majaribio likifanya majaribio ya joto baada ya injini kupoa. Kundi jingine linafanya zoezi la kubadili mlango. Tumejaribu kukamilisha majaribio haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, baada ya ndege kumaliza jaribio la kubadilisha injini na mlango, usimamizi wa jiji ulitoa onyo la wimbi kali la baridi. Hii ina maana kuwa muda wa kawaida wa maandalizi wa saa 3 hadi saa 4 utalazimika kuongezwa kwa mara 2. Ili kukamilisha kazi ya ndani ya muda, timu ya majaribio ilifanya kazi kwa muda wa ziada ili kukamilisha kazi ya maandalizi ingawa hali joto ingefikia chini ya nyuzi 20 sentigredi. Hatimaye AG-600M ilikamilisha majaribio yote kwa siku 10 na kumaliza shughuli kabla ya muda uliopangwa kutokana na juhudi kubwa za wafanyikazi wa majaribio. Wakati huo huo, ndege nyingine zilizotengenezwa nchini China pia zilifanya majaribio muhimu kwa mafanikio. Helikopta kubwa ya tani 13 iliyotengenezwa nchini humo imezindua safari yake ya kuanza majaribio katika mji wa Mohe, mkoa wa Heilongjiang, kaskazini mashariki mwa China. Na huko mkoani Jiangsu, mashariki mwa China, ndege ya zimamoto ya MA-600 ilizindua safari ya majaribio ya kushuka kwa maji, huku aina mbili za helikopta zilizozalishwa nchini China pia zikifanya safari ya majaribio ya viwango vya chini vya joto mkoani Heilongjiang.